mnacheki hii stuff inaitwa msitu. Eh? Kwa hivyo msitu mie msitu vibaya, manake msipo tunza msitu itabaki the only forest mnajua ni black forest. Kiki ama forester, you know, the car. Because unajua the rate at which deforestation inafanyika, unaweza fikiria hakuna station ingine muhimu kuliko nini? Kuliko msitu mazi. Lakini si hivyo. Nikichiki hapa hivi inaona river inapita. Unaona? But history itakuwa river. Vitu zisipo endelea fiti. Unaona? Kuna wasengi watakuwa kibongo akisema oh fitina na vitu mingi mingi, but si fitina. Na nataka misitu zifanye nini? Zipreserviwe. Otherwise zitakosa kutu preserve. Unaona? Kwa zitakuwa zishaisha mazi. What I'm here to do is to encourage you who's actually watching this, please, to stop the evil of deforestation. Please plant as many trees as possible. And we as Igiza Arts are actually embarking on that initiative of tree planting. Hashtag keep Kenya breathing, keep Africa breathing, keep the world breathing.